Hey, madam. Hey, karibu. So, umeona ime iko tayari? Umeona iko tayari, nikulete. Hey, niweke. Haya, nirudi kazi. Umeona na ugali? Umeona na ugali. Hey, na leo uko smart. Oh, okay. Hey, yes, sasa umeona ni tamu zaidi. Haya. All right. Hey. Ini wewe unajua kapiko umeona kweli. Hey, mtalua. Hey, kweli, kweli. Kwani nikikula umeme? Hizo tabia za umaskini mimi sipendangi. Unanipata nakula chakula yangu expensive vizuri sana. Wewe na copy watu hata kwa chakula. Wacha depression bwana. Depression gani? Si mimi na tunakula umeena. Wewe unamwambia kuweka kama yangu. Si uchague yako. Mbona unanikopi kwa hoteli? Wewe unanikopi kwa hoteli? Sina tamani umeena. Bwana wacha kuniletea hiyo mdomo bwana. Ah huyo si mimi. Hapana. Hii tunafanya na wewe sasa unakuja. Niwekea pilipili. Pazia wewe katibati, nisaidia na hiyo chumvi madam. Mimi sipendangi hizo michezo. Kama umekuja kwa hoteli na budget yako, piga budget yako, sikukopi watu. Simenjoy. Hakuna kitu kama kuenjoy, wewe pia unakataza customer wengine. Tena kuna shida, si mimi nimewasafu tu. Mimi sipendangi appetite yangu, nikitaka kuchukua. Hakuna depress bwana. Sio mimi na iko sawa. Iko sawa madam. Unataka kukopi appetite yangu nadhani sasa wewe mwili yako na yangu inaweza enda. Inaweza enda the same. Bwana kula ugali. The big question tonight, mbona unauliza niweke kama hiyo? Kula ugali umeona. Acha kuniletea hiyo mdomo bwana. Kwani leo mimi? Mimi hiyo mchezo yako madam itafanya mimi sikujage hapa. Wachana na. Sipendangi makazi kama wanakopi chakula ya mwingine. Ungetoka huko kama uza prepare pesa yako. Niweke kama ya huyu. Mbona unasema kama ya huyu ni kama unajiji chakula yangu nadhani ni pesa kidogo. Kwani? Acha hiyo mchezo bwana. Wacha kukopi watu kwa maisha. Live your life bwana. Live your life. Live your life. Ugali umeona? Kwame. Mimi budget ni appetite yangu inaenda na kukomo time table. Leo ni umeona. Wewe pia umekazana hapo ni unaniharibia appetite honors. Hakuna kitu bwana. Umeuliza ngapi hapa mpaka mlima? Umeuliza ngapi hapa? Wacha hiyo michezo yako bwana. Wacha kukopi watu bwana. Maisha itakulemea. Tisha chakula ni tisha ikatae nasema niweke kama ya nini. Na nimeshawa. Tisha amekwambia hizo chakula ziko. Ni spirit imerejea. Hakuna spirit bwana. Unaharibia watu wape type for no reason. Mtu hata akiingia hapa aone longi yako atasema hao watu wanafanana kipesa kitajiri. We are not the same bwana. Ni sawa, we are not the same, lakini tunakula. Wacha kukopi hayo watu ukisavaa hiyo longi yako mmoja umekopi nao watu hapa ti niweke kama ya huyu. Una point aje chakula ya mwingine? Una point aje chakula ya mwingine? Kama tuko the same. Bwana live your life bwana. Live your life. Wacha wewe kuharibia watu mood. Na sasa mkikula mkigombana hivi. Madam hiyo kitu ndio itanitowanga kwako hapa. Ukizaleta mkazama wengine sio lazima waingie. Na sasa si lazima nini? Mimi nimekuja. Mtu anakuja kukula deni hapa na alafu ana point yangu ni kama mimi nakula deni. Acha kuniletea bwana. Nimekwambia nakula deni. Mambo mengi. Kula unajua. Unizumbue kwa bibi tena ukuje unizumbue kwa kibarua hapa. Ndio maji. Mimi sipendi hiyo mchezo. Acha kunisumbua. Ndio maji. Na najua hata wewe sio chakula imekuleta. Nyuma ya muuzaji ndiye amekuleta na kujua. Nyuma ya muuzaji. Mimi nasema tu kweli. Na
madamu. Watu wako depressed hapa hivi. Hakuna depression. Unaweza kuja mahali mtu anakula na mani, unaambia niweke kama ya hiyo, ni kama tunatozana kidogo. Imagine kula ni chakula ingie kwa tumbo. Unajua ukigombana sana chakula. Kwani ilikuwa inaenda ingia wapi? Niwaachie mdomo. Achana na huyo madamu. Depression sing. Your boss is always right. Still depression. I'm going to depress. You are beaten alive. So why rudia hiyo tabia bwana? Prepare your appetite before. Si mimi madam tuko sawa. Si mimi ni mko sawa na nani? Si useme uko sawa. Wacha kuongea ni kama tuko na wewe. Kwa nini uko hivyo bro? Hakuna mavile niko. Mimi ninakula pesa yangu madam. Hatuko na wewe madam. Sasa umetoka kazi umefanya kazi ngumu. Badala utulie ukule ya. Wewe kula na mali mtu anasema ni waeke kama ya huyo. Kama chakula yangu ni rahisi kupata. Bwana mwetu wa klasi. Kwani shida iko wapi? Mimi nataka nini na wewe? Kwani kama unataka? Ndio enda tu. Nitoa kabisa. Kama ndio kazama utakuanga nayo hapa kuharibia watu wapi? Lakini si unaenjoy kula. Unasikaje hiyo mena? Unataka kuniletea mdomo bwana. Na sisi ni marafiki. Marafiki uliona sisi ni marafiki. Una wale marafiki hata unafaa kukata. Kula bwana. Hapana. Unataka kukopi watu, unataka kuishi kama wengine. Nazo nakula ugali. Live your simple life bwana. Wacha kujiweka pia pressure itakutoa na hiyo. Ungechukua nyama ningekuheshimu. Ungechukua nyama ningekuwa zini. Unagombana na umeona nitabaki niletee. Na chapo. Sitaki. Naenda kula peke yake. Umeona zawe ni ndonogombana. Hivi ndio baga huyu. Angalia kitu ile kuleta ni huyo. Mwambie aje mchome chai uangalie. Fundisi ukikujanga hapo unakunywa mpaka chai. Nini ile mbaya leo? Mezani haribia hapa tena. Kwani kuna mtu amekukosa? Mtu ananikopi. Na nikopi ni kama mimi nikaa. I'm not your class bwana. Ni sawa. Mimi ni fundi wewe ni mtu wa mkono. Lakini tunakula mesa. Sisi watu. Kwa maana ninakuja kukopi watu. Ni labe bwana. Wewe mimi hakuna kitu na niambia.